a second every minute. Stuck you in body, come close to me. I touch you when I will have a second every minute. I touch you to a soldier, together we can close the skies. And that's all I can say, girl, you're my destiny. And I can't step ahead now, don't you go. Spin, I can do anything. Kwani Ruta, kila siku tukiona lazima tufanye? So kila siku, mami nikiwa na shida napata naye. Kwa hiyo ukiwa na shida ndo unanicheki, si ndio? Sio nikiwa na shida, ndo mpenzi wangu, mwisho wa siku lazima nikuitee. Lakini unanionea bwana. Stuck you in Bali, come close to me. That's all I can say, girl, you're my everything. And I can't step ahead now without you, girl. What the hell is that? Mbona haraka? Sikupote hapa sinitakwambia. No, sababu umeniambia utaniambia afu muda mrefu. Mimi nakusikiliza tu kwa sababu ni hujana jita basi ndio kaanza kujisaulisha. Mimi nitakwambia. Basi ngoja nikwambie. Naambia. Ruta. Thank you.
semina. Sasa nitaachaje kwenda kwenye hiyo semina alafu? Sawa dokta. Na hiyo semina anaenda nani sasa? Sawa. Ingia. Makene. Ingia mmoja. Tuzo yetu ni mmoja dokta. Hey, basi mimi nenda semina hii alafu semina inayofuata tutaenda John. Sawa dokta, kazi njema. Asante. Mwambie aje mmoja. Mbona umeingia wapi? Dokta, tatizo letu ni moja. Sasa. Okay. Kaa. Subira kidogo. Wote mnauma. Na hapana dokta, huyo hapa anauma ila. Yaani tunguje pamoja kwa sababu tatizo lolonalo linatuhusu wote alafu ina sio vibaya kaja naye. Tatizo analouma linalomsumbua yeye linakuhusu wewe. Na wewe pia linakusumbua. Ah, yaani linatuhusu sisi wote kwa sababu yaani ndio maana tukaona ndio kuongea na yeye daktari. Mwana mwana mwana. Mwana mwana. Dr. Sevi ni wanafunzi wa chuo. Na katika sunjwe wakati za chuoni nini wapita pita bahati mbaya katokea na mkapata ujauzito. Bahati mbaya, bahati nzuri. Iko bahati mbaya dokta, kwa sababu hatukupanga yani. Tukia tu bahati mbaya ambapo ujauzito. Sasa kwa sababu tunapenda kumaliza wote na tunapenda kuendelea na masomo kipindi hiki kwa sababu tuna mitihani. Kwa naomba kama unawezekana tuitoe. Mfanye nini? Toe. Are you ready for that? Yes, doctor. Mnafahamu madhara ya kutoa mimba? Watu wako mtaani huko wanatafuta watoto. Hawana watoto kwa sababu ya tatizo la kutoa mimba. Na wewe mnakuja unataka kutoa mimba. The university student unataka kutoa mimba. Na student by law inamwambia kwamba mjamzito hataki kusoma. Alafu wewe unamshawishi mwenzako atoe mimba. Madhara anayapata yeye au wewe? Dokta, tuko hospitali. Natokea bahati mbaya, tunatokea bahati mbaya. Alafu miaka ijayo ukikosa mimba unasemaje? Mungu msaidie dokta. Lakini ni hata sana mtu mimba. Nataka kufahamu. Sawa. Na tunachofanya hapa ni hatari kwenu na hatari kwa kazi yangu. Unanielewa vizuri? Na hii issue ya utoaji mimba ni yani ni issue delicate sana. Sana. Unanielewa? Ndiyo. Kwa hiyo upo tayari? Ndiyo. Upo tayari? Ndiyo. Okay. Kamsubiri mwenzako niendelee na kazi.
Mwenzako nikutana naye huko nje akakimbia. Kimbia? Ndio. Kaniona alikuwa amebeba maiti, akakimbia. Lala tuendelee. Hapana, dokta. Hapana, situi tena. Ha? Situi tena. Thank you.